الحمد لله الحمد لله الذي كف لنا نعمة ويكافي مزيدا وهو رب البشرية أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واحدا في الألوهية وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وحبيبه ونبيه وهو نبيه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين من عبادية أما بعد فيا أيها المسلمون الحاضرون Usikum kama usi nafsi bitawa llah aza wa watati ndugu zangu waislamu baada ya kumshukuru allah subhanahu wa taala na kumtakia ziada ya rehma na amani umma mkombozi na mwalimu wa ulimwengu bwana mtume muhammadun salalahu lahi wasalam awali ya yote ninawausieni ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu ya kuwa tunatakiwa tumche allah subhanahu wataala tumuogope mwenyezi mungu na tumtii kwa sisi kufanya juhudi kubwa kabisa katika maisha yetu katika njia zetu katika nyendo zetu katika mambo yetu tukijitahidi kuyatenda yaliyo mema na kuyawacha yaliyo mabaya tufanyeni hivyo ili tuwamo katika wale watakaopata neema zake mwenyezi mungu na tusiwamo katika wale watakaopata adhabu zake mwenyezi mungu ujumbe na ukumbusho wa khutuba zetu hii leo unayo anwani inayosema dunia ni njia dunia ni njia miongoni mwa njia zipitazo mwanadamu kuielekea akhera adunia hiya daru lmamaru ila daru lakhira dunia ni nyumba tu ya mpito ni nyumba tu ya kupita anaipita mwanadamu anaielekea nyumba ya akhira wa hiya daru labaka na hiyo akhira ndio nyumba ya kubakia ndio nyumba ya kudumu maneno haya ameyasema allah subhanahu wa taala ndani ya qurani khairun hiab na akhira ni bora kwako na ni yenye kubakia ni yenye kudumu pahali pingine akasema mwenyezi mungu walal akhiratu khairun laka min alula na akhira ni bora kwako wewe muhammad alayhi wasallam anaambiwa yeye na ndiyo tunaambiwa mimi na wewe na akhira ni bora kwako wewe kulikoni dunia maana yake tuiishi dunia na kuitazama lakini tuihisi zaidi y akhera kwa kubwa maana sisi sote sisi tunaishi alafu tunaisha kwa hakika kwetu dunia ni njia hakujawahi kuwepo history hakuna history na hakuta kuwepo na histori eti atokee mtu aje ashindane na dunia ikisha aishinde hiyo hakuna na aitatokea baqiya dunya wa ma anta itabaki dunia lakini sio wewe itabaki dunia lakini sio mimi itabaki dunia lakini sio mwingine yoyote zipo history, walikuwepo magangwe kulikoni hao ambao wewe unawajua na kuwasikia zipo histori walikuwepo wakubwa wakubwa kulikoni hao ambao wewe unawajua na kuwasikia walikuwepo matajiri hasa kulikoni hao ambao wewe unawajua na kuwasikia walikuwepo viburi walikuwepo mafedhuli walikuwepo wakorofi kuliko ni hao ambao wewe unawajua na kuwasikia walikuwepo wafalme na watukufu aina alana wako wapi hivi sasa hapo dunia imewashinda na sio wao kuishinda dunia hata wewe unayejiona na kujifanya ni bingwa la wachawi kuna watu wanajifanya ni mabingwa wa uchawi ni kuambie walikuwepo mabingwa na michawi kulikoni wewe ainalana wako wapi hivi sasa dunia imewashinda na sio wao kuishinda dunia kama anbaqia sheiu kad baqiya rasuluna muhammadu Sallallahu alayhi wa kama kubaki kitu au kubaki mtu basi angalibaki mtume wetu muhammadun salallahu lhi wsallam huwa habibun wa rafiqu llah yeye ni kipenzi na rafiki wa mungu mtume muhammad la yadhkuru llaha illa dhakarta alivyomfanya mungu haridhiki mungu kutajwa yeye alafu asitajwe mtume muhammad allah haridhiki aina lana yuko wape hivi sasa imemshinda dunia yeye mtume muhammad wala siyo yeye kuishinda dunia Ukimuondoa malaku israil kiumbe pekee atakayebaki mpaka mwisho ni iblisu lain ukimuondoa malaku israil huyu alimwambia allah qala rabbi faandhirni ila yaumin yubaathun ewe mungu mi niache niache mpaka mwisho qala akamwambia mungu fa innaka min mundharin basi hakika ya yako wewe ni mwenye kuachwa ila yaumi lwaqti lmalum mpaka hiyo siku ya mwisho lakini siyo mimi na wewe sisi tunaishi alafu tunaisha hakika kwetu dunia ni njia ni maneno magumu na mazito mwingine mwenye khusue ya kweli atainama na kulia lakini sisi mimi na wewe tunaishi alafu tunaisha hakika kwetu dunia ni njia utaiachaje dunia kaifa tatruku duniya tazulu utaiachaje dunia utaiondokaje dunia, dunia tatrukuhu bilmaut an tamut utaiacha dunia kwa kufa na ni lazima utakufa aina ma takunu maatakunu kumul maut popote ambapo ninyi mtakuwepo mtakapojificha kifo kitawafata na ni lazima mtakufa safaru fi allah tabaraka wa taala amekichagua kifo chenyewe ndiyo kije kikupitishe na kikuachanishe wewe na dunia Kadibaki ya dunia wa ma anta itabaki dunia sio wewe wala sio mimi wala sio mwingine hakika sisi tunaishi alafu tunaisha ama kweli hakika dunia kwetu ni njia tazama utawacha kila kitu unachokimiliki kila kitu unachokipenda utamwacha mkeo mzuri mkeo unayempenda mkeo unayemlinda mkeo unayemuonea wivu sana kiasi ukamwambia ndugu yako wa kiume olozaliwa naye wewe ndugu yangu usije nyumbani kwangu bila ya mawasiliano na mimi na usifike nyumbani kwangu bila uwepo wangu lakini utamwacha utawacha nyumba ama nyumba zako nzuri zinazokupa heshima kila pahali hazitakuwa zako tena zitakuwa za wengine na watazifanyia wanavyotaka hata watoto utawawacha watoto wako wazuri kile cheo walichokuwa wanakuita baba hawatakuita tena wewe watamwita mwingine mume mwingine atakayekuja kumuoa mke wako mzuri uliomwacha watoto wakiamka watakutana na baba huyu na sio wewe na watamuita baba utawacha mali utawacha vyeo utawacha biashara utawacha kazi utawacha hofisi zako bila habari kad baqia dunia wa ma anta itakayobaki ni dunia na sio wewe na sio mimi na sio mwingine yoyote yule ama hakika kwetu dunia ni njia yasikie maneno ya allah subhanahu wa taala maneno yanayoonyesha mapenzi makubwa kwa ajili yetu mwenyezi mungu amesema akituambia wasarimu ila ma ghafira inna ardhi wasia nyinyi munaishi katika maisha mnayoishi munasema katika maisha mnayoishi munatenda kwa sifa zenu mtakosea ni lazima mtakosea ni muongo anayesema anaishi hakosei mtakosea basi anawambieni mwenyezi mungu wasariu ila maghafira ukitambua umekosea fanya haraka kuuendea msamaha fanya haraka kuuendea msamaha inna ardhi wasia hakika ardhi yangu ni pana ardhi yangu ni kubwa ardhi yangu ina nafasi kila muda ardhi yangu inakuita wewe inamuita mimi inamuita mwingine yote aliyebaki kuwa hai waislamu na yale anayoyapenda allah tabaraka wa taala inna ardhahu wasia hakika ardhi yake ni pana tabia ya ardhi ya mungu kila muda ina mgasi mungu ina mgasi mbona fulani bado yupo hai ya jaja ndiyo mimi ndiyo wewe kad baqia dunia wa ma anta itakayobaki dunia nasiyo wewe na siyo mimi na siyo mwingine yoyote amesema mtume muhammadu salallahu alaihi wasalama inna Allah la yandhuru suwarikum walakinahu yandhuru ila qulubikum wa amalikum hiyo siku mungu hata hatatazama sura zenu zina uzuri wa kiasi gani kiasi hawaonee ni huruma mungu hatotazama nyoyo zenu hatotazama uh, e, e, sura zenu zina ubaya zina mtisha kwa kiasi gani yeye atakachotazama ni nyoyo na matendo yenu waislam tutawalishe matendo yetu na yale anayoyapenda allah tabaraka wa taala tuenezeni katika nyoyo zetu yale anayoyaridhia allah tabaraka wa taala tumwombeni mwenyezi mungu. E mungu tunakuomba tunakuomba ya Rabbi usitupoteze baada ya kuwa sisi tumeongoka tunakuomba ya Rabbi tusamehe tulipoteleza na kuanguka يا ربي تنكوم بكت كاي دونية تنايو إيشي تجاي حرم زاكو مبكا برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وللآخرة خير لك من الأولى بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم ادعوا ربكم وأنتم بالإجابة الحمد لله الحمد لله الذي خلق ما في السماوات وما في الأرض من أجلنا والمنفعتنا صلى وسلام عليه wa rasuluna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam sayyidana wa ala alihi wa ashabihi ajmaina khulafana ba'd ikwani fillah usikum kama kamausi nafsi allah azza wa jalla wa ta'ati ndugu zangu katika imani nawausieni tena kama nilivyofanya sehemu ya kwanza ya hutuba kuwatumche allah mwenyezi mungu na tumtii tufanye juhudi katika kuyatenda yaliyo mema na kuyawacha yaliyo mabaya Qad baqiya dunia wa ma anta itakayobaki ni dunia na siyo mimi na sio wewe na sio mwingine yoyote yule sisi tunaishi alafu tunaisha kwa hakika dunia kwetu ni njia ndugu zangu narudia kusema tubebesheni nyoyo zetu na yale anayoyaridhia allah tabaraka wa taala tuenezeni matendo yetu na yale anayoyapenda allah tabaraka wataala inna ardhahu wasia ha? hakika ardhi yake ni pana ardhi ya mungu ni pana ardhi ya mungu inayo nafasi kila muda katika tabia zake ina mgasi mungu fulani mbona bado hajaja ndiyo mimi ndiyo wewe anasema mwenyezi mungu ndani ya qurani wa minan annasi man yashri nafsahu btihaa wallahu raufum raufu bilibadi kuna watu wanaziuza nafsi zao alafu wanazinunua wenyewe wapo watu katika maisha ya dunia wenyewe wanauza nafsi zao alafu wanazinunua wenyewe kwa maana mmoja katika vita kubwa alotuachia mtume muhammad baada ya kuziongoza vita mbalimbali mbali ni vita ya nafsi na nafsi ameisema mwenyezi mungu ndani ya qurani inna nafsa la amaratu bisur wakati wote siyenye kupenda nafsi kumuongoza mtu katika mema katika mazuri inapenda nafsi kumuongoza mtu katika mabaya katika maovu katika maasiya kumwasi allah tabaraka wataala na mtu kuyaharibu maisha yake sasa kuna watu wanauza nafsi zao na wanazinunua wenyewe kwa maana wanazipiga nafsi zao wanazishinda nafsi zao na zinashindwa wanazinyoosha nafsi zao na zinanyoosheka wakitafuta radhi za allah subhanahu wataala ndio wale utakaowaona kila kipindi katika msikiti kila kipindi cha ibada ya swala utawaona katika msikiti awa ndio wale utawaona katika kheri wanajitahidi kila pahala awa ndio wale utawaona katika vile walivyoruzukiwa na allah wanatoa sana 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 kwa ajili ya nafsi zao lakini pia kwa ajili yake allah la tujadu sheii illa biinfaq maisha munayoyaishi amwezi kupata chochote amwezi kupata chochote hayo maisha munayoyaishi amwezi kuyapata amwezi kuwa nayo ila kwa kutoa kwa kutoa katika vile alivyo waruzuku allah huwezi kuishi kama hauli hauwezi kula kama utoi katika pesa ukanunua chakula uwezi kuishi kama aunywi na uwezi kunywa kama utoi katika pesa ukanunua kinywaji kilicho halali uwezi kuishi ukaeleweka ukawa hauna makazi kama siyo nyumba ya kwako basi ya kupanga na hivi huwezi kupata kama utoi katika pesa ukatoa pesa upate pahali pa kuishi upate pahali ambapo utajidai kuwa unaishi ndivyo hivyo hivyo ilivyo atamke atamke uwezi kumpata mke kama hutoi sio ile waatu litahaya toeni mpate kuishi nisaa nihlatuhunna wapeni ao wanawake mahari zao mali pesa hizo hata kama mwanamke atasema kitu hicho kitu kinapatikaniwa vipi kwa pesa huwezi kumpata mke kama hutoi katika kile alichokuruzuku allah tabaraka wataala huwezi ndivyo vivyo hivyo hata watoto huwezi kumpata mtoto kama hutoi e, antakhuruja almani utoe maji yako ndio umpate mtoto ni manii hiyo faliyandhuri linsanu li mima khulia minmain yakhruju min bayni sulbi wataraib ndiyo mtoto anapatikana kwa wewe kutoa wewe baba utoe maji utoe manii kutoka katika uti wako wa mgongo na mama naye atoe kutoka katika mishipa yake ya kifua ndiyo anapatikana mtoto haupati chochote ila utoe katika vile ambavyo allah amekuruzuku hata pepo upati pepo mpaka utoe katika vile alivyokuruzuku allah subhanahu wa taala lan tanalu lbira hatta tunfiku mima tuhibun wama tunfiku min shayin, fa inna allaha bihi alim upati pepo aya ni maneno ya mungu upati pepo mpaka utoe katika vile ambavyo allah amekuruzuku almalu mali waljannatu jannati ishtaruu lijannati bimali amesema mungu pepo ni yangu hizo mali nilizowapa pia ni zangu ninyi ninueni pepo yangu kwa mali zangu upati pepo ila utoe kile ambacho allah amekuruzuku la tujadu shaii illa biinfaqi wewe hupati chochote ila utoe katika vile ambavyo allah tabaraka wa taala amekuruzuku unajiuliza mbona nina swali mbona nnafunga mbona ninajitahidi kuyatenda yaliyo mema ina maana hayo hayatimii ila kwa kutoa ndiyo ndivyo mungu alivyoweka mungu kaweka katika maisha yako ni kutoa ili upate pepo yake baada ya kuwa una swali baada ya kuwa unafunga baada ya kuwa ni mzuri katika maneno unasema maneno yaliyo mazuri kamilisha kwa kuipata pepo ya mungu kwa kutoa na ndiyo maana kila siku tunasema haya ndiyo maneno ya mwisho ambayo mimi na wewe tutamlilia mungu atugaie walau nafasi ndogo tuje tutoe kwa nini yale mazonge yale machafu machafu si kwa matendo njia kuwa ni chafu njia kuwa ni nzito ijapokuwa tuna swala ijapokuwa tuna funga ijapokuwa tuna mazuri aisafishiki ila kwa kutoa la ujadhu shaii ilabnfa wewe haupati chochote ila kwa kutoa ndugu yangu mwislamu kad ya wa ma anta itakayobaki ni dunia na sio wewe na sio mimi na sio mwingine yoyote sisi tunaishi alafu tunaisha kwa hakika kwetu dunia ni njia tumuombe mwenyezi mungu atujalie mazingatio kwa kila tunachokumbushwa إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم وارضى عن الخلفاء الأربعة الكرام حماة الإسلام الخليفة أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان إن <applause> آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم اغفر لنا ولوالدينا والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وسلم والحمد لله رب العالمين عباد الله. ありがとうございまん。